hey, I want to bamba bowling. I wanna chill with the big boys. Who are the big boys? Big boys, you were tani. Kopi chetindoi firewood, chetinye kweni. People with money. Yeah? Kama una pesa, siyo suppose uko unaimba yo himbo. Suppose unaimba tu, magive ndige yo. Kombe ifto mote. Magive ndige yo. Kombe ifto. Awa ni sisi sasa tunaimba yo. Magive ndige yo. Usijiweke kwa klasa nyo siyo hako. Ati yo, I wanna chill with the big boys. The big boys ni wale wase wana control. Wako na pesa. Nguwa wechike kule wirta. Anaona kifungu yake ya BMW, ya Subaru. Wirta ni underbuff. Lakini sisi small boys. We don't have money. Nge ipike warjini lakwe tabi chikahawa kitiong magis. Na hata tuwezi enda magis. Utaenda kwa mama Shaban. Sisi ya tuna pesa. We are the small boys. Tieni kitu ilin. Magive ndige yo. Kombe ipto mote. That's what you're saying. That's what hata dema kikubali. Anakukubali na conditions bro. Anakuambia. Muti ya siyai juwa tunadit. Kaki ya nade. Apo ndio nimejua kumbe disability si kwa wheelchair yake. What the fuck man?